ulizungumzia kwenye habari za karama. Ukazungumzia kwamba mtu anaweza akawa na tafsiri ya lugha na akawa na kunena kwa lugha. Kwa swali langu linakuja kwamba mtu anaweza akazawadiwa zaidi ya kitu kimoja au viwili na kuendelea. Yes, it is true. Wakati kwa kwenye worship service ya asubuhi niliongelea masuala ya karama. Nikasema kuna mtu anaweza kuwa na karama ya aina za lugha, yani ananena kwa lugha nyingi na akapewa pia tafsiri ya lugha. Na sio hivyo tu, mtu huwa anaweza akawa na karama zaidi ya 3. Mtu mmoja. Na kuna sio 3 tu, kuna mtu anazo hata 12. Anazo zote. Ana neno la maarifa, ana neno la hekima, ana imani, ana miujiza, ana uponyaji, ana uwezo wa kutabiri, ana uwezo wa aina za lugha, akatafsiri. Mtu mmoja. Kuna vitu Mungu anakupa si kwa upendeleo, anakupa kwa sababu you deserve. Wakristo wengi tunatumia neno neema vibaya. Yani ukikaa kwa Yesu, you believe ili Mungu anipe hiki, ni neema tu. Let me relax, ni neema tu. Let me wait, ni neema tu. No need to fast, ni neema tu. Mungu atanipa. No need to struggle. It's just a grace. It will come for free. Na huu ndio ujinga unafanya watu wa Mungu hawana vitu vikubwa ndani yao. Kwa sababu wanaamini nini? Neema. Mungu atanipa tu. Neema tu. Sawa? Nilikuwa na vijana wa umbo jana kwenye lesson na lecture jioni. Nikamwambia kuna vitu ambavyo Mungu anawapa wanadamu from their sacrifice. Na ile sacrifice yao huwa inawa change in a realm of spirit into spiritual levels. From one level to higher levels. Yani kwa lugha yetu wa Swahili, kuna vitu Mungu anakupa kwa dhabihu unazokuwa ukizifanya kwake. Maombi ya kufunga, mikesha, wengine wamelala wewe unaomba. Wengine wanaogopa kutoa vitu na mali zao, wewe unatoa. Wengine wanaogopa kupanda milimani, wewe ndio maisha yako. Inafika mahali kutokana na zile dhabihu unazomtolea Mungu. Mungu anaruhusu au kile unachofanya kinafanya wewe ukue kiroho. Na una move kutoka level moja ya kiroho kwenda level nyingine spiritually kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo zile level unazofikia zina guarantee. Nikawapa mfano, kuna aina 2 za manabii kutokana na mada hii. Nikamwambia kuna manabii ambao ni kwa neema, yani yeye ni nabii by grace, huwa ni wachache na wengi wanaishiaga pabaya. Lakini kuna manabii from their spiritual sacrifice, their spiritual level. Yani yeye ni nabii si kwa sababu ampewa neema, no. Ana deserve kuwa pale. Ana deserve kuwa pale. Anastahili. Yeye mnaendaga kuomba kwa Mungu, Mungu mimi sistahili, nipe neema tu. Mungu afanyaje ujinga? Eleweni, watu wanatakiwa wajue kutafsiri vitu. Yesu alisema namna hii ya pepo haitoki ila kwa kufunga na kuomba. Ni neema, sio neema. You sacrifice for anointing to be over you and with you. You sacrifice. Then baada ya muda unajikuta Mungu ana guarantee power inayotembea na wewe. You can command things in life and will come to pass. You can change your status in this life to a new and irrespective. Unajua kuna maisha unaishi hata wewe mwenyewe ujiheshimu. Hata wewe mwenyewe unajiona mimi nimeozaoza tu.
Na kuna maisha ambayo huna kiburi, hujitukuzi, lakini watu wanapiga magoti mbele yako. Hata kama utawaambia inuka samahani na mimi ni mwanadamu, lakini lazima wapige magoti. Hivi unajua kuna kiwango cha upako ukikufunika, wanadamu wakikuona hivi wanatetemeka. Kuna aina ya upako na level za upako unazifikia. Mwanadamu akikukaribia anakuogopa. Anakuogopa. Baba zenu wachungaji huko mnaona wanavyostruggle, maisha magumu, njaa, haishi. Upako ndio problem. Kuna level ya upako ukitembea nao humwambii mtu toa sadaka. No! Yaani yake kuona tu anasikia hii ni kimisi, hii ni maisha. Ndio mahali pa kujiconnect hapa. Huu ni udongo mzuri, nikipanda inaota. Kutokana na level ya kiroho anayotembea nayo. Na ni kweli, ukifanya kitu kwenye madhabahu hiyo, utatoka kama ulivyokuwa. Ni watu ambao akipokea kitu akikitamkia, neno lolote anotamka will come to pass. Kwa nini? Level ya kiroho anayotembea nayo. Kwa sacrifice. It is not by grace, sacrifice. Kuna watu ambao wewe kila siku umelala, kuna watu hawalalagi. Wanamtafuta Mungu. Wewe umesinzia unakoroma, yeye anaomba. Wewe unakula, yeye amefunga. Wewe unasafiri unaenda kutalii, yeye yuko porini. Hamwezi mkafanana mzee. Mungu lazima amheshimu. Mungu lazima amheshimu. Kuna mtu ana karama zote, anazo zote. Not by grace, no. Anazo zote. Okay, kuna watu bado ni wagumu kuelewa. Ngoja tuende kwenye baadhi ya maandiko yaliyoko kwenye Biblia yako. Yesu alisema, ukiwa na imani hata kiasi au kama chembe ya haradali, utauambia mlima ng'oka na utang'oka. Swali, alisema utauombea mlima kwa Mungu ng'oke au utauambia? Level ya kiroho ulionayo haihitaji wewe kwenda kwa Mungu kwanza kulia. All you need is to command and it will come to pass. Unahitaji ada. Unaamka asubuhi, asante Yesu, kwa jina la Yesu ninahitaji milioni 2 mpaka saa 2 asubuhi kesho. Amen. Nashangaa nafika saa ngapi mtu anakupigia simu au mtu anakuja na basha anakupa. Kufikia hiyo level sio mchezo, sio lele mama. Kwani Yesu alivyoshika ile mikate na samaki aliomba kwa Mungu? Alishukuru. Asante Mungu tupae chakula, akaweka hapo. Lakini imani na anointing aliyobeba must change everything. Kwa sababu Yesu hakutenda yale kwa sababu yeye ni Mungu, no. Alitenda yale kwa sababu ya upako aliokuwa amebeba. Na upako aliutafuta. Hakupewa kwa sababu, aliutafuta. Alikuwa analala milimani, anatembea, watu wanagusa nguo zake wanapona. Si kwa sababu yeye ni Mungu, aliutafuta. Alikuwa anakesha milimani, anaomba, nena kwa lugha kwa kizazi cha leo. Omba. Akitoka kule ana upako mpaka nguo zake zina upako. Akina Petro wanapita vivuli vinaponya. Ameomba, amekemea, anointing. Lakini it comes by sacrifice. Not for free. Not for free. Hii ndio siri ambayo nawafundisha watoto wangu. Usiishi lele mama, Mungu ni neema tu, maisha ni neema tu, maisha ni neema tu. Utafia huko. Na jehanamu utaenda. Kuna dhambi inakutesa, unafika mahali kama kufa nife, lakini hii dhambi siitendi tena. Nitafunga mpaka nishinde. Unaanza kufunga. Unaomba, unafunga. Ghafla unashangaa unatibuka upako ndani yako. No more weakness.
eneo, kila kitu kina be deleted away. Unabakia mtakatifu, msafi, mwenyoka. It comes by sacrifice. Na niwaambie wokovu haujajengwa na kitu kinaitwa neema. Watu waelewe, wokovu unajengwa na kitu kinaitwa imani. Na imani haiji kwa neema, imani inakuja kwa sacrifice. Imani lazima ujitoe ndio utakuwa na imani. Imani sio kitu cha neema. Mungu nipe neema, unalala. Yale maneno yote ya ufalme wa Mungu natekwa na wenye nguvu, mmeshatupa mahali. Unabakia na nini? Neema, neema. No, ukitaka mambo ya Mungu yanahitaji msuli. Yanahitaji msuli. Ndio maana bwana mmoja ni mzee sasa, hata akiwa na ubiri amekaa. Nilishawaambia siku moja naitwa Uma huko pale. Huwa anaongea lugha yake moja. Anasema you can be whatever you want. And in God there is no limitation to what you have to do. There is no. Ndio maana alisema mavuno ni mengi ila shida ni watendakazi. Ombeni. Anasema hiyo kauli, no limitation. You can do more and more and more and more and more in God. Ila sadaka unaweza ukaitoa. Maisha tunaoishi, vijana mnatembea mmenenepeana vitambi tu. Mmenenepo wanatembea kama mabata maji. Madaktari hata wakikushauri acha kula hiki, watoto mtafute Mungu. Kwenye haya maisha kuna wakati unamtafuta Mungu unakonda mpaka watu wakikuangalia wakuelewe. Jamaa ana ugonjwa gani? Kila siku anakonda. Kila siku anakonda. Yupo tu. Don't worry. Acha wakushangae. But there is day watabisha hodi kwako. Wewe ndio solution. Kwa sababu kuna kiwango cha maisha unayoishi na Mungu. Mungu anakupa nguvu, wewe ndio usicontrol. Wewe sio tena zinakaa kwa Mungu, no. Mungu anakufanya wewe chombo kinachobeba nguvu zake, na wewe unazitumia whatever. Sasa unapoomba na kufunga sana, moja, hekima ya kutumia nguvu za Mungu bila kukosea inaumbwa ndani yako. Pia ule uhusiano wa kudumu wa wewe kila siku kwa na Mungu unafanya Mungu anakuamini. Unakuwa rafiki yake. Kwa inafika mahali Mungu, kwani Yesu aliwaambia wanafunzi wake, akamwambia nyie si watumwa tena. Kuanzia leo nyie ni marafiki. Unaelewa tofauti? Kuna mtu ambaye ameokoka, Mungu bado anamuona kama mtumwa. Sio hata kumwamini. Yaani unajua kuna mtu akikutembelea hata ukienda chooni unafunga mlango. Umwamini bado. Baadaye kidogo unaweza chooni lakini unachungulia. Hajaingia huyo jamaa, hajaiba kitu, hajakimbia. Baadaye unamwamini tena. Inafika mahali sasa hata funguo unamwachia. Ibadani, mkiambiwa ibadani mnasuasua. Funga uombe unasuasua. Soma neno utaki. Wewe ni TV, video, nini, Instagram, TikTok, sio wapi, Telegram, Facebook. Utakufa hivyo hivyo. Na jana mtaenda. Kwa Mungu mwenyewe kuamini. I tell you true. Mungu kukuamini inahitaji muda wa yeye kukaa na wewe na kujaribu. Nafika mahali Mungu anakuamini. Akisha kuamini anakupa anointing. I tell you true, nyinyi watoto, kuna watu hii dunia hawezi akalala njaa hata kama hajalima. Kwani Elia alikuwa analima? Sikwambii usiache kulima, kalime kwa bidii. Lakini kuna watu hii dunia kama Elia hahitaji kulima. Weka soma story ya Elia. Kunguru anamletea chakula. Unafikiri kwa anamletea chakula kichafu? Kunguru na ulo wake wote wa nyama. Anabeba nyama anaileta vizuri na jamaa anakula. Swali, ile nyama ilikuwa inatoka wapi? Nani alikuwa anaipika na anaiandaa?
Alafu anampa kunguru. Jiulize, mimi nawe sijui. Lakini usidhanie kwamba Elia alikuwa anakula nyama mbichi. Wala usidhanie kunguru alikuwa anaenda jalalani anabeba nyama analeta. Ile nyama kuna mahali ilikuwa inapikwa, inaandaliwa vizuri. Na mkate unaandaliwa vizuri. Kunguru anapewa, anapeleka. Jamaa anakula. Ilivyofika mahali swala la mto maji yamekauka, Mungu akampeleka kwa mama wa Sarepta. Muujiza ukatokea. Wakawa wanakula. Hawaendi shamba, chakula haishi. Ilivyofika mahali mambo yamekuwa magumu, kakimbilia msituni. Malaika akaleta chakula. Anamwamsha jamaa, hey, wake up, eat. Ni wewe ndio shida zinakuua. Na mnafika mahali tunaanza kuhangaika mafuta ya upako, chumvi ya upako, sijui nini ya upako, rere ya upako, sijui nini ya upako. Jamani, mpaka lungu la upako, nyundo ya upako, sijui misumari ya upako. Hamjaiona? Ipo misumari ya upako. Nimeona jamaa mmoja hivi anaitwa Ezekiel, sijui hapo Kenya, anaombea misumari. Misumari ya upako. Sasa nyundo ya upako itakosekana je kama ni msumari ya upako? Kwa sababu msumari wa upako inatakiwa ugongo na nyundo ya upako. Tafute Mungu. Utaishi maisha fulani ambayo moja ni ya ushindi hapa duniani, halafu utamaliza na Mungu na mbinguni utaenda. Lakini maisha ya sadaka sio ya kizembe haya. Hawa imbaji wenu hata ukimchukua kumwambia tuende maombi ya masaa 12, ukimfuata nyuma akikwambia anaenda chooni, kumbe alibaki ameficha mahali kuishi. Mna play game. Vitu vya Mungu havipatikani for free. Havipatikani for free. Whether you like or you don't like. Nokta. Havipatikani kwa wepesi. Unavitaka, lazima jasho likutoke. Lazima jasho likutoke, ndio utavipata. Sijui niongee maneno gani ya kutosha, kwa sababu watafute hata waabudu mashetani hawajakaa kizembe kama mlivyokanya wa Kristo. No. Hawajakaa kizembe kama nyinyi. Anavaa kama alivyoelekezwa. Anakula kama alivyoelekezwa. Analala kama alivyoelekezwa. Kuna watu hii dunia halali amelala hivi. Hii dunia ni muabudu shetani halali hivyo, analalaga amekaa. Na analala kwa anaongea maneno. Usingizi ukimpita akishtuka anaendelea kuongea maneno. Bwana mmoja alikuwa muabudu mashetani, mganga. Alikuwa anasimulia alikuwa mtoto wake. Nakwambia baba yake alikuwa halali. Ikifika saa 4 anakaa kwenye kiti, anaanza kuomba. Mungu wangu, sina miguu, wewe ndio miguu yangu. Sina mikono, wewe ndio mikono yangu. Sina macho, wewe ndio macho yangu. Anaomba. Anamwomba shetani, sio Mungu. Yesi mganga na mchawi. Baada ya masaa 3 mapepo yenye nguvu yanamtokea. Mzee akitoka pale anaweza kailoga Tanzania nzima. Anya muelewi. Amjui kama kuna mchawi anaweza kailoga nchi nzima. Wapo. Na watumishi wa Mungu pia wapo ambao anaweza kama Elia anaweza akasema kuna mvua. Talala njaa tu. Pende msipende mtalala. Halafu anaenda kujificha mbali ili msimsumbue.
Sasa nyie mliookoka, neema ni neema, yani hii neema. Hivi mnaelewa hata maana ya neema? Yani unajua neema imekuwa ni game fulani. Neema, hii neema, hii neema. Nani kakwambia mwenye mtakatifu anaishi kwa neema? Mmeisoma wapi? Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Sio kwa neema. Hatuishi kwa neema. Tunaishi kwa imani. Neema ni msaada wa Mungu unaokuja kutusaidia tu baadhi ya maeneo ili tufikie imani. Sasa ile imani ndio inayofanya tuishi. Ukikosa imani, umeisha wewe. Umeisha. Kwa kuzeni imani, kuza imani, omba, funga, omba, funga, omba, funga. Unavyoomba na kufunga, kitu cha kwanza, tabia za mwili zinakufa. Uoga, mashaka, sijui nini, vinakufa. Uoga ni wa mwili, roho haiogopaji. Kwani roho unaweza ukaishia ukakata kichwa? Roho yangu imeshtuka. Nani kakwambia roho inashtuka gani? Ni wewe, huu mwili ndio umeshtuka, sio roho. Roho haishtukagi. Lakini sasa unapofunga na kuomba, hofu na mashaka na nini vinaisha. Badala yake inatokea supernatural confidence. Ndio maana kuna watu kikaa nao, by the way, utamwona mtu ni taila kabisa. Kwa sababu kwanza anaishi si kama mwanadamu mwenye akili. Yaani yeye ana violate laws of life. Kuna watu wako hivyo. Ana violate laws of life. Kabisa. Yaani kuna mtu wingu linakuja kubwa. Aisha tu mwamvuli anakuambia, "Ni mwamvuli wa nini?" Wa nini? Hainyeshi. Na anaondoka. Utaona mimi nabeba. Maana mimi naje, yeye anakuambia hainyeshi. Na inaunguruma na radi. Lakini anakuambia hainyeshi. Na mtashangaa mnaondoka, wewe na mwamvuli wako unakuja kuwa mzigo tu. Ningejua. Mnaenda mnarudi, anakwambia mimi nilikwambia hainyeshi. Allah. Ni watu ambao wanaishi nje ya laws of life. Anaweza akaamka na mahitaji ya milioni 6 kwa siku. Na asipopata hiyo hela ni problem. Ni shida. Lakini unamkuta tu anajinyosha na kwambia hela inakuja. Don't worry, hela inakuja. Leo polisi watatukamata. Sikiliza. Amuelewi. Sawa Amuelewi. Kuna matukio yanakutokea kwenye maisha, usipopata hela unaenda kulala rumande. Matukio yamekutokea. Lakini kuna mtu huko around pembeni yake. Ana tukio kama hilo afu unamkuta amerelax. Yaani hana hata wasiwasi, anakwambia hela itakuja. Mungu atafanya ya kwake, wewe usio na wasiwasi. Ni mtu ambaye mwili ulishakufaga. Mwili hauna tena sensi zile za kibinadamu, ulishakufa. Maana nyewe wengine na radio lock up. Yeye hamna. Na utashangaa imebakia dakika 10 anapata hela. Anaenda na submit, kesi imeisha. Unabakia kumshangaa huyo mtu. Hivi ni mwanadamu kweli wa kawaida? Ndio. Ila kuna level za kiroho anatembea nazo. Na zile level za kiroho, moja alishaushinda mwili. Hana mashaka, anatembea kwa imani. Sio mtu wa mashaka. Si mnaenda chuo? Kwani tunagombana? Mnaenda chuo. Utakutana kule, kesho ni mtihani saa 2 asubuhi. Na umebakiza ada 300,000. Na bila kumalizia kuandiki mtihani. Ndio anajulikanaga mwenye imani na asiye na imani. Maana asiye na imani inafika mahali anaanza na kufunga mafaili, anafunga na mabegi. Basi bwana.
Ngoja tu nitafute nauli, maana sasa sielewi bwana. Baba umempigia, sina hela mwanangu. Na anaufunga moyo, Mungu anaufunga moyo wa baba. Baba hajistresi kukopa wala nini. Jibu ni moja, sina hela. Subiria, ikifeli utaenda semester ijayo. Tajipanga, kamaliza. Mungu anataka uishi kwa imani, si kwa sababu ya baba. Unatakiwa uishi kwa imani, si kwa sababu ya baba. Pale ndio wenye haki waga wanapimwa imani. Nikupe siri, ukitaka kuwa na imani, wewe mtu wa kuomba bila kustop. Kitu kinakuja, wewe ni kuomba tu, rika sakapa. Mungu utaleta hela. I know you will bring money in Jesus name. Kusini funguke, hela nitapata tu. Kaskazini funguka, nitapata hela tu. Kwa jina la Yesu, lazima nipite hapa kwa kuwa mimi ni mwana wa Mungu. Katika jina la Yesu. Anga sikia, mimi ni mwana wa Mungu. Pisha njia. Ardhi sikia, mimi ni mwana wa Mungu. Lazima nipate hela. Unaomba. Chizi atapita atasema, huyu jamaa mjinga, anazania hela zinatoka juu. Wewe unaomba, hata malaika atakuletea hela. Imani huwa ni kitu cha ajabu. Hata malaika atakuja kuletea hela. Wenye mzani napiga story. Watafuta watu wenye imani, soma kwenye Biblia. Kama kuna kitu ambacho kwenye imani kinatumiaga akili, soma. Kwa imani watu warudisha wafu. Kwa imani watu walikuwa hivi. Kwa imani ilikuwa hivi. Vile vitu ni out of life nature. Out of life nature. Lakini walikuwa watu wa imani. Watu wa misuli. Hawatembei na principles za dunia hii. Kazi anafanya. Lakini si kwamba kwenye maisha kila kitu kinawezekana kwa kazi. Sawa. Kuna vitu haviwezekani kwa kazi. Vinawezekana kwa imani. Sio kwa kazi. Kuna vitu vinawezekana si kwa kuwa na wazazi. Sio kwa kuwa na marafiki. Vinawezekana kwa kuwa na imani kwa Mungu. Ndio maana lazima ujenge msuli kwamba kwenye maisha kuna situation nitakutana nayo. Faith will be my answer. Faith will be my answer. Kuna wale wanaofundishaga usiombe sana, ukimwambia tu Mungu ameshasikia. No. Imani ndio inafanyaga tunaomba kwa kung'ang'ania imani. Kwa kuwa imani si imani mpaka ijibiwe. Ndio maana imani. Hakuna imani isiyojibiwa. Ukiona imani haijajibiwa sio imani hiyo. Imani yoyote lazima ilete kile ambacho inaamini, lazima. Sasa kinachobeba ndani ndio kung'ang'ania. Mungu haiwezi kafeli. Imani haifeligi. Mimi naamini it will be. It will be. It will be. It will be. Kuna pambazuka, kuna kuja. It will be. Ghafla unashangaa kweli inakuwa. Ndio Biblia inasema wenye haki wangu waishi kwa imani. Na wakisita sita, watu wa mashaka mashaka, mimi na wao. Sasa unapofunga sana kumtafuta Mungu, unaua mwili ambao ndio una asili ya mashaka. Mwili unakufa. Unabakia sasa sio mtu wa mashaka. No. Ni mtu ambaye yuko focused. Focused. Mimi sasa nikawapa shuhuda zangu nyingi tu ambazo nimepush mambo kwa kutumia imani. Unapush kitu kwa kutumia imani. Paki inatokea. Push paki inatokea. Push mpaka inakuja. Na sometimes ndio kitu unakipusha. Ni kitu ambacho in normal nature hakiwezekanagi, hakiwezekani. Hakiwezekani. Hata tukaongea sema huyu jamaa chizi. Hiki hakiwezekanagi. Lakini una push. Na kipush. Unafunga, una push. Unaendelea kuomba, una push, paki inatokea. Mama mmoja Mkenya siku moja aliwahi kukaa, alikuwa anaishi nyumba cha ajabu ajabu. Mume wake alikuwa mzungu, akatoka akamfanyia hila, akamwacha. Akabakia hapo na watoto na nini, anateseka. Baadhi ya watoto yule mzungu akachukua, akanipeleka kwenye maisha magumu sana.
Lakini ikafika mahali basi vitabu vya wachawi basi ni washauri basi. Kasome vitabu vya wachawi. Uone kama kuna mchawi kweli kweli. Nyumba hii itaungua moto aungue. Mchawi aungue huko. Mchawi. Huyo alikuwa hajawa mchawi. Aungui. Wataungua wengine. Yeye haungui. Kwa nini? They are so spiritual. They are so spiritual. Sisi walokole nothing. Tuko mwilini mno, yani mwilini, ukiotafuta walokole sasa hivi ndio wenye mashaka kuliko hata wapagani. Yani walokole sasa hivi ndio wana wasiwasi kuliko hata wasiomjua Mungu. Ndio maana nikufundisha namna kuishi kwa imani. Kwenye maisha yako yote usije kukopa. Usije kukopa. Na jiwekee huo msimamo. Sitakopa. Hata kama nina tatizo gani, nitamwomba Mungu mpaka ajibu. Kwenye maisha yangu cha pili, sitamwomba mtu msaada. Nitamwomba Mungu mpaka ajibu. Kuna vitu vinavyofanywa mtu wa imani. Miongoni mwa kitu ambacho sasa hivi kimeondoa imani makanisani ni mikopo. Mikopo. Unaenda unakopa. Biblia imesema ni wa kukopa. No, you have to prove it kwamba wewe wa kukopa. Sikopi na hili tatizo litapata solution. Sikopi. You pray. Hiyo kitu nilikuwa nawashauri sana watu, sikope. Acha kukopa. Unakopeje? Kodi ya nyumba, yana atanifukuza. Kwa hiyo nikakope. Nilipata mwezi mmoja. Ndani ya mwezi mmoja utapata umeipata, hujaipata. Umeongeza deni lingine. Sasa unadaiwa na mwenye nyumba, unadaiwa na aliyekukopa pia. Kana tatizo hilo hilo. Akikufukuza, beba vitu weka mtaani, mwambie Mungu sasa tunalala hapa. Unaomba. That's how we live. Sio maisha ya shortcut. Ukipata tatizo, usiumbe tatizo lingine. Ukipata tatizo, tatua hili ulilonalo. Lishe. Unajua kukopa? Kukopa ni kuhamisha tatizo. Imefika wakati wa kulipa bili ya nyumba. Wewe kwa akili zenu na tulizonazo wanadamu, unasema ngoja nikope ni nani? Wakati unaongeza tatizo. Umekopa 300,000. Huku ulikuwa unadaiwa 300,000. Jumla imeshakuwa laki ngapi? 600,000. Umeshajumlisha deni tayari. Hujatatua tatizo, umezidisha deni. Wewe kwa akili zako utasema nimelipa. Kwa hiyo nimepunguza ili nitabakia tu na 300,000 no niliokopa na fulani. No, unadaiwa 600,000. Utajua kesho kama unadaiwa 600,000. Kwa sababu kesho yake kama leo umeshindwa kulipa 300,000, kesho utaipateje 300,000? Kwa mwisho wa siku inafika tarehe hii kodi imeisha tena. Na hii huko tena hujalipa. Imeshakuwa laki ngapi? 6. Unaenda na kukopa pengine 9. No, ukipata tatizo hakuna kukopa. Mwambie Mungu wewe ni baba yangu. I need money. Malaika wapo wanaowahudumia watakatifu. Ndio Biblia inasema. Ruhusu malaika waje wanihudumie. Ruhusu malaika waje wanihudumie. Kuna wakati Mungu anaweza kukushauri uchukue hela kwa mtu. Ni kweli kabisa. Mungu unakata anakushauri. Unashangaa unahitaji afu Mungu anakushauri. Unaomba anamwambia nenda kwa fulani mwambie akupe 600,000. Kuna mahali nafanya mpango maana yake. Ndani ya siku kadhaa itarudi. Sawa? Ndio. Na kweli Mungu hata kuaibisha, ataenda kulipa ile deni. Na ile Mungu waga hesabu ni deni, waga anakuambia tukachukue weka hapa. Isolve tatizo afu inarudi. Haihesabiwi kama deni. Okay. Sijui niseme maneno gani lakini wenye haki wangu wataishi kwa imani. Nao wakisita mimi sina furaha nao. Mungu hatembeagi na watu ambao wana mashaka. No. Mungu anatembeaga na watu ambao they are confident.
every day they have confidence. So tumeelewana vizuri? Yeah, that's how it works. Shuhuda ziko nyingi sana, shuhuda ziko nyingi kwenye Biblia. Utaziona watu waliotembea kwa imani walivyoishi, walivyokuwa hivyo. Lakini pia kwenye reality, fuatilia shuhuda za watu waliotembea na Mungu. Wana shuhuda nyingi sana. Nyingi sana. Na wewe tumia hizo, jenga imani yako. Uishi kama mwenye imani na uishi maisha ya imani. Utaona hakuna kitu kitakuwa kinakudisturb kwenye maisha. No stress. Hata mtu akikuta umekonda, sio umekonda kwa sababu ya matatizo. Umekonda kwa sababu unafunga. Umekonda kwa sababu unafunga, si kwa sababu una stress. Nilivyokabidhi kanisa nikaacha na vyombo vyote na vitu na kila kitu na nini mpaka juzi tu. Sawa? Nikawa naishi juu tu. Sina chochote, sina uelekeo. Kuna baadhi ya watu walianza kunitafuta na nishauri, shurudi kwenye ile kanisa. Sawa? Alafu yani unajua kuna mtu anakushauri unamshangaa. Kwa sababu mimi sina hata interest tena. Mimi naamini Mungu atatenda. Nitapata kanisa jingine, sema Mungu anikusudia na kila kitu kitakuwepo. Sasa leo tunaona mpaka tuna kamera. Nisingezipata kule. Ni develop faith. Na nikaanza kuomba, funga omba. Mwaka jana miezi kama hii nilikuwa kwenye maombi ya kufunga. Kila siku niko kwenye maombi. Niko kwenye hata nywele sijakata, nikuta zimetimuka hivi. Watu wakongelea wanasema chizi. Na wengine wakaanza kusema mchungaji kabisa, zilianza kupita mtaani hizo taarifa. Mchungaji inaonekana, wengine wakaanza kuuliza hivi mchungaji amemsalimiaga mama yake kweli? Anamtumiaga hata kaela mama yake kweli? Anamkumbukaga mama yake kweli? Au maana tunaona ni kama kuna laana hivi. Kabisa hizo taarifa ni watu walikuja kuniambia, wanasema bwana, kuna watu wanasema inaonekana kama kuna laana bwana. Maana wanasema mchungaji wanashangaa nywele uchani, wanakutana na wewe mara ubeba ndizi begani, mara nini, inaonekana ni kalana fulani bwana. Nikamwambia watu don't worry. Nikaendelea kufunga. Ghafla mwezi wa 6 imani ikaanza kuleta vitu. Siku tunafanya uzinduzi, baadhi yao walikuwepo kanisani. Wanashangaa TV zimefungwa kanisani, TV. Salaba tu unawaka umeme, kamera zimekaa hapo, zimejipanga, keyboard, drums, viti vya kutosha. That's how faith work. Sio. Si kwenda kwa mtu kusema ninakuomba, ninajenga kanisa, toa 2,000, hakuna. Tena ni watu ambao Mungu aliwatumia hizo fedha zikaja. Wao ndo waliniuliza, tunasikia unataka kujenga kanisa. Sio mimi. Wao ndo wananiambia tunasikia unataka kujenga kanisa. Nikamwambia ndio. Nikawapa plan itakavyokuwa. Wakanipa fedha. That's how it works. Kuna baadhi ya vitu Mungu anataka ukasomee chuo kikuu. Ada yake ya mwaka ni milioni 40. Ndio maana kuna vitu watoto wengi mnaenda vyuo vya kuiga. Mkopo pale hii fakati shingapi, 700,000 kwa mwaka. Nikipata hata kwa boom nitaweza. Nitajibana hata kwa boom. Kwa sababu wewe sio wa imani. Wa imani anaenda kwa Mungu. Mungu nasomea nini? Mungu anamwambia nenda kasomee hiki. Anaenda kuuliza, anaambiwa kwa mwaka ada ni milioni 40. Hana source yoyote wala nini, anamwambia Mungu naenda kuapply. That's how faith work. Utashangaa unapata fedha mpaka unabakia kushangaa. Unamaliza masomo yako bila deni, bila kumlemea mtu, bila kumwomba mtu.
Ndio inavyokuwa. Unamwambia Mungu nataka kusoma, Mungu anakuambia mimi nataka uende ukasomee Ujerumani. Huna scholarship, huna mgeni mwenyeji wa kukusaidia kule, huna rafiki, unaanza kumomba Mungu na kuangalia njia inafungukia wapi. Na hapa Tanzania tunakwambia mbona shemda kuplay umeisha, unaambia mimi somee hapa, mimi naenda nje. Si ndio mimi ilivyokuaga? Watu walikuwa wananiambia nenda JKT, siendi. Kwa nini? Mimi naenda kusomea Korea. Watu walinibadilishaga jina, wakawa wananiita Mr. Ho. Mr. Ho ni majina ya Kikorea. Ho. Hata yule missionary fulani anakuja hapa anaitwa Ho. Kwa nini? Nikiwa niko form 5 hapa, semester term ile ya kwanza, nikaota ndoto nimeenda nje ya nchi. Nikaanza kuambia watu is like nitasomea nje ya nchi. Nilikuwa na vijana rafiki zangu tumesoma nao O level. Tulikuwa nao hapa shule wanaitwa kina Njuka, kina umechanganyikiwa wewe bwana, Lugema wewe, unaendaje kusomea Ulaya wewe? Sisi ni wakwenda tu hapo Dodoma. Kaambia ni wewe, lakini mimi naona kuna mlango wa nje nchi unaanza kufunguka. Bwana, it was like a game. Ilipofika mwezi wa 12 ndipo Mungu akaanza kunisemesha saa 2 asubuhi. Akaniambia utasomea Korea. Nitakupeleka mimi Korea. Kwa nikaja semester term ile ya pili, nikaja naambia watu mimi naenda Korea. Mimi naenda Korea. Wanasema umechanganyikiwa wewe. Umelogwa. Nani kwambia utaenda? Watu wakaanza kuniambia Mr. Ho, Mr. Ho, Mr. Ho, nikienda Mr. Ho. Mr. Ho, anasema ataenda Korea. Watu wakaanza kama utani. Naenda kusoma Korea, naenda kusomea Korea. Ala. Wakashangaa tu hivyo, nikafika form 6. Form 6 nikaenda nayo hivyo ghafla. Mkorea ambaye mpaka sasa hivi hataki kuniona uso, kwa sababu ya hila za wanadamu zilizopita hapo katikati, maana sina makosa. Akawa rafiki yangu kweli kweli. Akaja tu hivyo, akawa rafiki yangu imejaa. Inaendelea. Umeona kilichotokea baada ya kuwa nimekaa na imani yangu, yule Mkorea akaanza kuwa rafiki yangu. Ni babu fulani anakuja hapa, rafiki yangu kweli, akija ananitafuta, Lugema yuko wapi? Lugema yuko kwa mama. Hata niwe mtaani, mimi ndio tunaruhusiwa kwenda mtaani. Lugema yuko kwa mama. Anakutana na mimi, mama kila saa mama. Anaenda ananifanyia shopping, ananiletea mchele, napika. Mimi ndio tulikuwa tunaishi maisha fulani hivi hapa shuleni. Napika, ananiletea mboga, nyama, napika nini hivyo. Ananichukua tunaenda Arusha, ananichukua tunaenda Moshi hivyo, ananipa ofa hela matumishi. Ghafla akaenda Korea, akaja na Wakorea wengine. Wale Wakorea walivyokuja, mmoja akaniambia Mungu ameniambia nitakana nikupeleke Korea. Imani yangu ikaanza kuleta matumaini. Nianza kuambia watu wanaanza kusema hivi kumbe kweli Tukatoka hapo, wao wanaenda JKT. JKT mimi siendi. Mimi naenda Korea. Wewe jamani, akiba lakini siendi, hakuna cha akiba. Mimi sina mali pa kuipeleka bwana. Wakaenda wazo JKT. Wanatoka JKT, mimi napanda pipa. That's how faith work. That's how faith work. Kwa sababu ukiwa wa imani, kuna vitu shetani atamzuia, atamtumia mama yako, baba yako. Mungu anakuambia somea kitu fulani. Ukienda kwa baba, ukisomea hicho, wewe sio mtoto wangu tena. Na wewe unamtii baba mtii Mungu kuliko nani? Mtii Mungu kuliko baba. Baba kakataa, kabakia na msimamo yake, songa mbele. Mungu atakusaidia.
Nilikuwa naongea na kijana wangu Seti jana, akana nipigia ananipa ushuhuda. Yeye kasoma semisi mwaka wa kwanza, kakaa chini akagundua hiki ninachosoma hapana kitanisaidia hiki, kitanikoroga tu. Akaamua kuquit, akampigia simu babake. Akaambia babangu mimi hiki naahirisha. Babake akamwambia kuanzia leo sikujui yeye kama mtoto wangu. Akamwambia sawa. Akabaki zake Mwanza. Kakaa namsubiria, anasubiria. Ghafla sasa hivi anakuambia anaishi maisha mazuri kuliko wakati ambao alikuwa anamtegemea babake. Maisha mazuri ambayo akigeuka 50, akigeuka 20, ageuka hivi, hela hapungukiwi. Kageuka mtu kampa new smartphone, kamletea smartphone mpya. Mpya. Smartphone, mtu kamletea smartphone. Anaishi maisha yake fulani. Sasa hivi ni mtu wa maombi, ni mtu wa imani, hana shida. Anasema nasubiria muda nifanye application, nisomee kitu Mungu anataka nisomee. Nachojua Mungu atanipa hata. Na mimi nikamwambia ukiwa na imani hiyo utasoma na Mungu atakupa hata kweli. That is life. That is life watoto. Mungu awabariki, naomba tumshukuru Mungu.